Kituo cha ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma PPPC kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa masuala ya demokrasia RIDET chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameandaa kongamano kwa ajili ya kujadili nafasi ya sekta binafsi na sekta ya umma kuelekea dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia PPPC David Kafulila amesema moja ya majukumu ya PPPC ni kuiwezesha jamii kupata uelewa juu ya masuala ya kisera na kisheria na mipango ya serikali katika maeneo ya ubia. Kituo cha ubia PPP Center pamoja na taasisi ya utafiti wa masuala ya demokrasia RIDET chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mahususi kabisa kwa ajili ya kufahamisha umma kupitia kwenu kwamba tutakuwa na mdahalo kongamano kwa ajili ya kujadili nafasi ya sekta binafsi na sekta ya umma kuelekea uchumi wa mwaka 2050 ambao siku chache zijazo mpango wake au dira yake itakwenda kuzinduliwa. Kwa hiyo sisi kama kituo cha ubia ambacho mimi ninakiongoza tunao wajibu wa kile kinachoitwa ushirikishwaji wa umma kwenye masuala haya ya ubia. Ubia ni, nadhani mnafahamu kwamba ni mikataba ya muda mrefu ya kutumia sekta binafsi kufanya majukumu ambayo kimsingi ilikuwa ni serikali iyafanye. Ni jukumu la serikali kujenga barabara, ni jukumu la serikali kuzalisha umeme, ni jukumu la serikali kuendesha bandari, lakini kwa sababu tofauti ambazo zitajadiliwa kwenye kongamano hilo, serikali huwa inaipa sekta binafsi kutekeleza kwa utaratibu huu ambao unaitwa utaratibu wa ubia. Aidha, amesema kongamano hilo ambalo litakuwa la wazi linatarajia kufanyika Mei 27, 2025 katika ukumbi wa maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo limelenga kuwashirikisha wadau mbalimbali ambapo mada mbalimbali zitajadiliwa. Kwa hiyo kituo cha ubia kinalo jukumu la kushirikisha umma kuhusu masuala haya kwa lengo la kujenga uelewa unaofanana kuhusu kile ambacho serikali inakifikiri na kile ambacho wananchi wanakifikiri, ili kujenga mtazamo unaofanana, kwa sababu kwa ujumla serikali inatekeleza haya kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya umma. Kwa hiyo sisi kama kituo cha ubia, moja ya majukumu yetu ni hiyo inaitwa public engagement, kwa ajili ya kufanya umma uelewe miradi au uelewe masuala ya kisera, ya kisheria na mipango ya serikali kwenye maeneo hayo ya ubia. Tuliona ipo haja ya kushirikisha au kushirikiana na taasisi kubwa na muhimu kama RIDET ambayo imebobea katika uendeshaji wa haya makongamano kwa lengo la kwanza kushirikisha umma, lakini zaidi kufanya wanazuoni wa Tanzania wawe sehemu ya fikra katika eneo hili, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafikiri katika namna ambayo inafanana kati ya serikali na wanazuoni tunapozungumza masuala ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa mdahalo wa kesho msingi wake, kongamano la kesho msingi wake ni huo, na sisi ni sehemu ya kutimiza wajibu wetu kama kituo cha ubia. Aidha, amewaomba Watanzania kushiriki katika kongamano hilo ambalo ni la wazi kwa ajili ya kutoa maoni na kusikiliza ili waweze kujifunza zaidi katika kufikia maendeleo ya dira ya Tanzania 2025. Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya RIDET Profesa Ruikaza Mukandala amesema kongamano hilo litakuwa na mada ndogo zitakazowasilishwa kwa anavyobainisha. Kwa hiyo hilo kongamano la kesho tutakuwa na kuna watu wa mada watatoa mada ndogo tatu, ambao ni mmoja atakuwa ni mkurugenzi mkuu David Kafulila, ambaye ataizungumzia hiyo dhana ya PPP na nafasi yake katika kuelekea dira ya taifa ya 20
2050. Na kishamaliza kuongea basi kutakuwa na mjadili mada ambaye naye atazungumza, lakini kwa muda mfupi, na mjadili mada wake atakuwa ni Profesa Anna Tibaijuka ambaye nyote wote tunamfahamu, ni profesa wa uchumi mstaafu, waziri katika serikali ya Jamhuri ya Tanzania mstaafu, ofisa mkubwa katika Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kwa hiyo yeye atajadili hilo wasilisho la ndugu Kafulila. Baada ya hapo kutakuwa na mada ndogo ya pili, itakuwa ni nafasi ya sekta binafsi na mitaji kutoka nje katika ujenzi wa uchumi wa Tanzania. Hii itawasilishwa na Profesa Abel Kinyondo. Yeye ni profesa wa uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya uchumi. Baada ya hapo hii mada yake itajadiliwa na Dr. Jamal Msami. Dr. Msami yeye ni mkurugenzi katika taasisi ya REPOA, Research and Poverty Alleviation. Yote tunaifahamu ni taasisi ya siku nyingi na imefanya tafiti nyingi katika masuala ya kupunguza umaskini. Mada ya tatu itakuwa ni nafasi ya PPP katika kukuza uwekezaji na ufanisi katika uendeshaji wa serikali za mitaa. Kama wote tunavyojua, serikali za mitaa ni wadau wakubwa kabisa katika utawala bora na kuleta maendeleo hasa vijijini lakini hata mjini. Kwa hiyo Dr. Jeje Kafigi yeye atatoa wasilisho hilo, na baada ya hapo tutamkaribisha Bwana James Maziku kutoka kituo cha uwekezaji. Yeye ndio atakuwa atajadili mada hiyo. Profesa Mukandala alitumia fursa hiyo kuwaomba wananchi kuhudhuria kongamano hilo la wazi ili waweze kushiriki katika mjadala kuhusu dhana ya PPPC na nafasi yake kwenye kutekeleza dira ya taifa ya mwaka 2050. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Juhudi Kisuse.